leta mtazunguzo tukimie kinyaya akwa tukire tuthikire kana ne atapo kuona on twende to ina to rakubua bura to kubuithia to kuona tu gutotethia u sawa sawa nende ankwenda kwele sautu tueleanwa na bwana mwirigi kona arie bweyang atere arie bura aritie mbere bura aritie ro kona tibwa uaru ari kithaka atare ikuelewa ne lewe program ya thirikari ya kwana taito utene oche ana wana MP untu ichi ya thirikari ito kuelewa the president you are nani executive ngoi executive tengo ya legislative ya legislative MP batea nata hii. Ito kwele anu. So utethe nereo. Na mweshmi wa mwiri katoka tuka lani kutoleri tana. Onde minister ngono mangati tengwe kwe minister. Na ore MP lite kuya MP. Ama na muna gani? Endinde ya maua wambona ya kambete kuruwa uwe. Kana ingwe nechi ya kambete. Onto the minister of Rikari. Sina shida na wewe. Kana ako wende na vena nwe. Oni sina shida na mtu. Kura. Antobe. Saudi bo wakaduroba we tatea. Akwenda. Kana tebuo. Ede oni kwenda tokira tothikira ni tafadhali. Ndio to kama njuko ene ndio to kama mlia kwa nini sio mambo kwa nini kuna shida kuna shida hapa na maua woni utiro nte ya ginyo tuko mbe ya kura ginya kala tuko kanju karanga eta na ka chiongo na ku tino nte dai niko ni kwani wewe mtu ombilia kwa maua kuna mtu anaweza kuzuia mimi kuja maua. Ah, bana, nani bwana? Kero ke ya mau ekara kari. Sawa sawa. Now, siasa ile inge bwana chio cha eteke MP. Baraba uchindana, baina akio uchindana. Sawa. Oro ikuwa inakio jwa kura. Ongenu okwenda inakie kuromba. Otori